usiharakishe. Slowly, slowly. Aye. It's okay, you can start. I'm going to go to the hospital. Ando alianzisha vita. Wakatunga driver wetu. Na wakakuja mimi venye nilikuwa na record. Mtu alikuja na kisu na mjua. Ende alinikata kichwa. Taacha kina la. Na ni kama Malulu ndiye alikuwa ametuma watu. Na si ati tunamuogopa. Malulu ndiye mimi nataka kuambia. Mimi ni short of Lewis. Na unanijua? Ni mwanzo tu. Tuko tayari. Lazima uende nyumbani. Na hizi ni dalili unataka kuenda nyumbani. Juu patale kukubali ushindwe unashindwa. Wewe unatuma watu wanaanza kukatakata watu. Na si mara ya kwanza umezoea. Hao watu wako wote kama wewe ni mwanaume inafaa uwatoe. Juu tunawajua umekuwa na visu na hiyo gari ya ngure yenye iko na mitambo ndio imetoka hapa ndani na visu. Sisi tunasaidia says Panyako hadi mwisho. Na lazima freedom inakuja. Freedom is coming. We are ready. Vijana wote, mi kama kijana, tuko tayari kuleta change Malava. Hivi to kutuumiza tumechoka na wewe. Na tunaenda. Si ati venye umenitunga kisu, umetuma watu wamenitunga kisu, mi nitachoka. Mi pata hata kwa kiti yako tutafanya kampeni na lazima sisi atapita. Na muonyesha atapita.